Umenipigia nimekufuata tu mashinaga. Wewe, una matatizo gani kwa kichaa? Wewe. Vipi? Una nini leo? Eh? ¿Qué es eso? ¿Umenitia nini? Wewe, una matatizo gani? Eh? Unajua kichaa mtu akikuwa anapata kichaa hatibishi yodi. Una nini? Niambie kitu. Mhm. Mimi kanaomba selfie. Ulikuwa unaomba nini? Selfie. Yaani ndio umenisumbua kutoka huko kote unakuja kuniomba mimi selfie. Kumbe wewe mshenzi eh? Kumbavu. Hasta que consigo, hombre, sentí. Ya anda.